Salaam leo ametupa basi 7, magari 7, magari 6 pamoja na pikipiki 50 tuje ili kuwafikishia usafiri wa kuja kuipokea Taifa Stars. Wamefanya hivi kwa mapenzi mema alionao Taifa Stars. Mwenyezi Mungu kwa maisha marefu. Mheshimiwa Mpogolo, mkuu wa wilaya wa Ilala, umetuheshimisha mashabiki. Huu matu tunaoona hapa umekuja na magari 6 na pikipiki 50 ambazo Mheshimiwa Mpogolo ameweza kutukamishia kuja hapa. Tulikuwa mnaweza kuja kwa nauli zetu, lakini amesema hapana, baba yenu nipo, ni wasapoti kidogo. Mungu kwa maisha marefu. Mheshimiwa Mpogolo, Watanzania tunakupenda, wana Ilala tunakupenda, wana Dar es Salaam tunakupenda. Umetuheshimisha leo kwa jambo la kitaifa, tunakuombea maisha marefu. Bwana, ukiachana na hilo, Simba Sports Club leo anacheza mechi yake ya fainali ya Azam. Mara ya mwisho Azam waliwafunga Bwana Doka. Leo toka jana nimesikia kuna habari wao anatamba, anasema pengine naweza kutoa damu kwa Azam ambayo inaonekana iko moto sana. Tukimaliza mapokezi na timu ya taifa, mimi naelekea Zanzibar kwa ajili ya mechi ya Simba ya Azam. Tunakwenda kuwafunga na fainali tutacheza na yote, tutakuja aidha Singida au Yanga. Tunasubiri fainali tutapata. Azam mnamfunga, kitu kinachofanya useme Azam mnamfunga kwa timu peka ndio kwanza anaanza Western. Ubora wa kosi ambao tunao, confidence, mechi ya ufundi bora Simba ambao wamekuja Simba, lakini tumeshafunga na Azam mechi iliyopita. Tunaingia kwa tahadhari kubwa, maana yake kwa tahadhari kubwa tunafanya kwa mchezo huu. Umakini, ubora, tahadhari na maandalizi ndio ambayo tunapata kwa bingwa leo. Ni miongoni mwa timu ambayo inakuwa nafasi kwenye mchezo wa leo pia dhidi ya Singida Black Stars. Tukikutana na Yanga ambayo tunafunga mara 6 mfululizo, kuna namna mnaweza kujikomboa basi. Tunafunga Yanga kufa. Msimu huu kila mechi ambayo tunakutana Yanga watafungwa. Na niwaambie tunaombea viongozi wa Simba mechi zote za Yanga tuachie Simba kabisa. Kwa nini muachie nchi? Tuachie sisi ili tuwafunge Yanga. Tuoneshe magari ambayo tunataka kucheza na Yanga. Wao hawajui kwanza, wanajua waliplay pati yao. Sasa watuachie sisi. Unaelewa? Kwa nini kwenye swala la dabi unapoona maneno machache Dokta hatujakuzoea hivyo? Nilikwambia dabi ya Kariakoo, uongozi wa Simba utuachie mashabiki. Dokta Mo na watu wenu, mechi yenu hii tunataka ushindi, hapo uone kama tutafungwa. Hatufungwi. Kuna njia mnazopita tofauti na viongozi. Brother, hii mechi tukituachia mashabiki, Yanga atoki asubuhi tu brother. I'm telling you, sure. Sisi mashabiki tunajua kucheza na Yanga. Amkoa dabi ya juzi ya mashabiki tunawafunga Yanga maumivu. Amkoa Dr. Mo kati ya kama. Brother, sisi tunaweza. Brother, injinia kwa sisi hawezi. Sisi tunaweza. Tupe mechi ingawa Yanga na Simba kwa mashabiki wao. Wao jinasi wanasema wakina Dube, wenzie na Dube wanakuepo, wakina Bakome watakuepo. Kwa mechi yetu mashabiki hakuna cha Dube wala Mkalimani. Hakuna cha Dube wala Mkalimani. Tutawafanya vibaya Yanga Afrika. Afrika ndio kombe. Kombe unaenda kuichukua mbele ya Yanga. Tunachukua kombe, tunakuja hapa kuchukua ligi kuu. Tunachukua kombe Zanzibar, tunakuja hapa kuchukua ligi kuu. Azam si kidogo Dokta. Sasa Azam anafungwa leo. Hii kitu ni wake. Azam anapigwa leo. Muuza maneno haya. Dr. Mo, Mungu akinipa kibali, nitakuwa Zanzibar. Yes. Azam anapigwa leo. Hapo kila mmoja sabla. Sasa hapo Azam anagongwa leo. Sisi tumeenda gani? Anagongwa leo. Azam. Na hii ndio mechi ya kipimo sahihi kwa Azam anakufa leo. Angalia mpira saa 2:00 Azam anafungwa. Mara finali Simba na mpiga yoyote, iwe Yanga iwe Singida. Mimi nimesema Dr. Mo. Mechi ya Yanga na Singida kesho natamani Yanga aende. Natamani kwa mara ya kwanza niwaambie sisi kwa mara ya kwanza. Kwa mara ya kwanza. Tangu nizaliwe sijawahi kusema mema Yanga. Ila leo natamka hadharani. Naiombea mema Yanga ifuzu kwenda finali. Ili tukutane nao kwa mara ya kwanza, alafu tukaonesha. Umeelewa? Kuna Gombani Pemba, Yanga atoki. Sisi hao. Asante sana.